You're listening to WCAT Radio, your home for authentic Catholic programming. Hello, habari jumapili leo, natumaini mzima wa afya. Nami pia niko salama na kukaribisha katika kipindi chetu cha Jumapili ya leo. Na hii ni WCT, sauti ya ama idhaa ya sauti ya Afrika. Karibu katika kipindi chetu cha Jumapili ya leo. Na tutaangazia leo katika taifa yetu ya msingi kuhusu taifa la Burundi, hasa tukiangalia nini kimekuwa baada ya kifo cha ghafla cha rais wa taifa hilo la Burundi. Tumuangazia yeye mwenyewe kwa kifupi, lakini pia tutaangazia marais waliokwisha pita katika taifa hilo la Burundi na mpaka rais wa sasa. Lakini tutaanza na kuangazia nini historia ya taifa hili la Jamhuri ya Burundi ambalo linapatikana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Karibu tufurahie pamoja. Na hii ni WCT, idhaa ya sauti ya Afrika. Jamhuri ya Burundi ilijulikana zamani kama Burundi. Ni nchi ndogo ambayo iko katika eneo la maziwa makuu ya Afrika. Burundi imepata imepakana na Rwanda upande wa kaskazini, Tanzania upande wa mashariki, na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo upande wa magharibi. Burundi ni mwanachama wa Umoja wa Afrika, lakini pia ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo alijiunga hivi karibuni. Jina Burundi. Jina lenyewe la nchi hii imetokana katika misingi ya lugha na tamaduni za Kilundi, ambacho ndio ndio lugha yake ya msingi na ni lugha ya Kibantu kama vile kilivyo Kiswahili, ambacho pia kinatumika sana katika taifa hili la Burundi. Burundi ni kati ya nchi ndogo zaidi zilizomo barani Afrika, na eneo lake ni karibu kilomita za mraba 27,834 pekee. Wakazi wake ni milioni 10, wengi kulingana na eneo dogo la nchi hiyo wanaishi katika msongamano wa watu na makazi karibu nchi nzima. Watu wamekwisha enea hivyo kwa sehemu kubwa eneo la mashamba na shughuli nyingine, basi kidogo inakuwa ni shida. Ingawa Burundi haina bahari, sehemu ya mpaka wake eneo la mashariki unaishia kwenye mwambao wa ziwa Tanganyika. Eneo lote la nyanda za juu zenye kimo cha mita karibu 1700 juu ya usawa wa bahari kwa wastani. Sehemu ya juu zaidi ni kilele cha mlima Heha chenye mita 2,685 juu ya uwiano wa bahari uliopo katika safu ya milima inayopatikana bonde la ufa la Afrika Mashariki. Sehemu yake ya magharibi ni sehemu ya bonde la ufa yenye kimo cha mita 760 mpaka 850 juu ya uwiano wa bahari. Sehemu ya kusini ya bonde la ufa katika Burundi imejaa maji ya ziwa Tanganyika. Upande wa mashariki wa safu ya milima inayopakana na bonde la ufa kuna chanzo cha mto Ruvironza unaoishia katika mto Kagera, na hivyo kuhesabiwa kati ya vyanzo vya mto Nile. Hali ya hewa ni ya kitropic. Kuna vipindi viwili vya mvua. Joto linapungua kutokana na kimo cha nchi. Kuna mvua kwa wastani wa milimita 1000 kwa mwaka. Matumizi ya ardhi ni kwa ajili ya kilimo ama
ufugaji. Hizo ndizo shughuli kuu za msingi za uzalishaji katika taifa la Burundi. Msongamano wa watu umesababisha kuenea kwa kataja misitu, mamonyoko wa ardhi na kupotea kwa ardhi yenye rutuba. Eneo la misitu lililobaki ni kilomita za mraba 600 pekee na linapungua kwa kasi ya 9% kwa mwaka. Baadhi ya hifadhi ambazo zipo katika taifa la Burundi ni hifadhi za taifa ambazo ni Kibira kwenye ipo katika ukanda wa kaskazini magharibi, inapakana na msitu wa Nyungwe huko Rwanda, na hifadhi ya taifa ya Ruvubu upande wa kaskazini mashariki karibu na mto Ruvubu, pia Ruvubu ama Ruvuvu kadiri ya pengine unavyoweza kuita. Hifadhi zote mbili zilianzishwa mwaka 1982 kwa shabaha ya kuhifadhi wanyamapori ambao miongoni wao ni viboko, hasa katika hifadhi ya taifa ya Rusizi. Kama tulivyoona mwanzo, Burundi ina watu wasiopungua milioni 10.5 hivi, na 46% kati yao hawajamaliza miaka 15, umri wa wastani ni miaka 16 hivi. Kwa hiyo taona taifa la Burundi bado ni taifa lenye uwiano mdogo sana wa idadi ya watu, na taifa lake watu wake wengi ni wenye umri mdogo. Katika taifa hili Wakristo ni 80% mpaka 90% kati ya wakazi wote, hasa Wakatoliki ambao ni karibu 65%, halafu Waprotestanti wapo karibu 26%, wakati 5% wanafuata ni dini za jadi, na 3% ni Uislamu. Utaona sehemu maarufu kabisa za imani katika taifa la Burundi ni katika maeneo kama ya Bujumbura pamoja na Gitega, na misikiti bado utaona ipo michache, hasa katika maeneo ya mijini kama Bujumbura. Burundi ilianza kama dola. Dola la kwanza katika eneo hili lilikuwa ufalme wa Burundi. Katika mapokeo ya wenyeji, ulianzishwa katika karne ya 17 na mtu kwa jina la Kambarantama. Huyu bwana Kambarantama aliyefika ama kutoka Rwanda ama kutoka Buko katika mkoa wa Kigoma, Tanzania ya leo. Na ufalme huo ulitawaliwa ulitawala na uliweza kuishi na kundi la Watutsi waliokuwa wafugaji wa ng'ombe na kutawala wenyeji waliokuwa wakulima wa Bantu. Watutsi walikuwa tabaka la kikabila. Falme au mwami alikuwa mkuu wa makabila hayo, wa makabila hao ambao walitazamiwa kama mabwana wa ardhi iliyolimwa na watu wa kawaida. Hao wakulima waliruhusiwa kulima nchi wakipaswa kutoa huduma na sehemu ya mavuno kwa mabwana waliopaswa kuwatetea dhidi ya maadui ama kuwalinda. Na baadaye basi miaka 1850 ukoloni uliweza kuingia, na walikuwa chini ya ukoloni mpaka miaka 1960 ndipo walipoweza kupata uhuru kutoka katika mikono ya Wabelgiji. Kumbe basi tutapenda sasa tuangazie kwa kifupi walau jinsi nchi hii ilivyoweza kupitia uongozi tofauti tofauti, marais tofauti tofauti, mpaka kufikia kwa rais wa sasa bwana ama mheshimiwa Ndayishimiye. Tutaweza kujua ni nini kimetokea. Karibu na hii ifuatayo ni listi ama idadi ya marais na miaka yao waliweza kuongoza katika taifa la Burundi. Baadhi yao bado wako hai hata baada ya kumaliza muda, lakini wapo ambao walipinduliwa na wengine waliweza kuondolewa katika madaraka yao, wengine kwa tutu wa bunduki na kuweza kukimbia kabisa. Karibu tuende pamoja. Kama tulivyoona hapo mwanzo, Burundi iliundwa kama ufalme uliongozwa na Watusi waliotawala Wahutu, lakini kabla ya ukoloni mpaka kati ya makundi hayo haikuwa imara mno. Wahutu matajiri katika utumishi wa mwami waliweza kupanda ngazi na kuwa Watusi na pia
Watusi maskini waliweza kushuka ngazi na kuhesabiwa kati wa Hutu, hasa baada ya kuoa na kuolewa na mtu wa upande mwingine ambaye uwezo wake ama ulikuwa ni wa chini ama ulikuwa ni wa juu. Hapo basi ile nafasi yake ingeweza kubadilika. Uhusiano wa makundi hayo ulifanana zaidi na ule wa matabaka, si wa makabila tofauti, pia kwa sababu lugha ilikuwa moja kwa wote wawili. Utawala wa koloni uliimarisha mipaka kati ya makundi hayo mawili, maana kila mtu aliandikishwa na kupangwa katika moja kati ya makundi hayo. Pia Wabelgiji walipendelea Watusi na kuangalia wapate nafasi zote za uchifu ambako walipaswa kutoa kibali. Kuhamia katika kundi lingine kulikwisha. Uhusiano kati ya makundi ulianza kufanana zaidi na ukabila uliweza kushamiri na kuweka sura zilizofanana. Mwishoni mwa utawala wa mkoloni Belgiji, ni kama Belgiji walitengeneza chuki juu ya Watusi na walianza kupendelea Wahutu, na hiyo kupelekea mwelekeo kuanza kubadilika katika Burundi. Katika hali ya Burundi ilikaribia uhuru, vyama vya siasa viliundwa vilivyofuata na vilitazama sana ugawaji wa kimbari kati ya Watusi na Wahutu. Hiyo mapigano ya kwanza yalipelekewa na kati ya Wahutu na Watusi mnamo miaka 1950 kabla hata ya uhuru kutokea. Mapigano hayo yakakomeshwa na Wabelgiji, na baada ya uhuru katika taifa la Burundi, kinyume na Rwanda, utawala ulibaki upande wa Watusi kwa sababu jeshi lilikuwa mikononi mwao pindi ya mashambulio kati ya vikundi hivi vilifuata, na wote tunashuhudia changamoto hizo. Mwaka 1972 malaki ya Wahutu waliuawa na jeshi la Kitusi waliolenga hasa Wahutu wenye elimu. Lengo ilikuwa ni kuondoa. Lakini pia mwaka 93 tunashuhudia kitu kama hicho hicho kilitokea wakati uongozi wa Kitusi ulikubali tena uchaguzi huru, ambako Hutu Melkiori Ndaye alichaguliwa kwa rais, na alipouawa na wanajeshi wa Tusi, malaki ya Watusi walikuwa waliuawa pia na Wahutu wakali katika nyakati hizo. Sasa tuangalie ni marais wangapi wameshapita katika taifa hili la Burundi, na rais nani na nani waliweza kukalia viti hivyo. Kumbe kwa namna pekee tunaona aliyepata kuwa rais katika taifa hili alikuwa ni ndugu Melkiori Mikombere, ambaye alizaliwa alikuwa rais kutoka tarehe 28 Novemba 66 mpaka tarehe mosi Novemba mwaka 76. Lakini ikumbukwe kwamba mheshimiwa huyu rais Michel Mikombero, ambaye alikuwa ni Mtusi, yeye alikaa katika kiti hicho kwa muda wa miaka 9 na siku 339, na aliondolewa katika kiti hicho madarakani na mapinduzi ya kijeshi ambayo yalifanyika tarehe hiyo ya mosi mwaka 1976, mimi mosi Novemba mwaka 1976. Alifanyika na aliyekuwa kiongozi mwandamizi wa jeshi la nchi hiyo ambaye alikuwa ni bwana Jean Baptiste Bagazi, ambaye yeye alikuwa pia katika kabila la Watusi na aliweza kuchukua kiti cha urais huo. Na yeye Jean Baptiste Bagazi ambaye ni kwa rais wa pili zero mwaka 1946, lakini mpaka sasa bado yuko hai, na yeye alikaa katika kiti kutoka Novemba mosi 76 mpaka Septemba 3 mwaka 1987. Lakini kwa namna ile ile jinsi alivyomuondoa yeye mwenzake madarakani, ndivyo vivyo yeye baada ya kukaa katika kiti cha muda wa miaka 10 na siku 306
katika mapinduzi ya mwaka 1987 yaliongozwa na Major Pierre Buyoya, aliweza kuondolewa madarakani akiwa katika safari huko ugaibuni, na kiti chake cha rais kuweza kuchukuliwa Bagaze akiwa amesafiri kwenda Quebec huko Canada. Basi alipigiwa simu na kuambiwa basi kiti hicho kitaweza kuchukuliwa na bwana Pierre Buyoya, ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa ni binamu yake yeye mwenyewe. Anasema ukiua kwa upanga, basi na wewe utauawa kwa upanga. Bwana Pierre Buyoya ambaye alikuwa ni meja katika jeshi akifanya kazi kwa karibu kabisa na bwana Jean Baptiste Bagaze, tamaa ya madaraka ilipomuingia alifanya mapinduzi hayo na kumuondoa bwana Bagaze, akikalia kiti kutoka Septemba 3 mwaka 1987 mpaka Julai 1993. Akikalia kiti hicho kwa muda wa miaka 5 na siku 310. Lakini baadaye mwaka 1993 tarehe 10 Julai bwana Melchior Ndadaye aliweza kuchukua kiti hicho. Rais huyu Melchior Ndadaye yeye alizaliwa mwaka 1953 na kufariki mwaka 1963. Ndio rais wa kwanza kutoka katika kabila la Wahutu, na alidumu kwenye kiti hicho kwa siku 103 pekee, kwani kutoka Julai 10 93 mpaka tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 1963, hapo ndipo uhai na maisha yake uongozi yaliweza kukoma, kwani aliuawa katika mapinduzi ya kijeshi ambayo yalitokea katika taifa hilo. Ikumbukwe kwamba rais huyu Melchior Ndadaye ambaye aliingia madarakani kutoka alizaliwa mwaka mwezi Machi 28 mwaka 1953 na kufariki tarehe 21 Oktoba mwaka 1963, alikuwa ni moja wa viongozi wenye akili sana katika taifa la Burundi na wanasiasa. Yeye alikuwa rais wa kwanza aliyechaguliwa kwa njia ya kidemokrasia na raia wa taifa hilo la Burundi, baada ya kushinda uchaguzi ambao nakumbukwa mpaka leo wa mwaka 1993. Baada ya kifo cha bwana Melchior Ndadaye ambaye aliuawa, alifuata bwana Francois Ngeze ambaye yeye alizaliwa Bujumbura. Na historia haijaandika mambo mengi kumuhusu. Alikuwa ni rais aliyekaa katika kiti cha urais kutoka tarehe 21 Oktoba mwaka 1993 mpaka tarehe 27 mwaka 1993. Kwa hiyo ndani ya siku sita, chini ya wiki moja, uongozi wake ulikoma. Yeye alichaguliwa na kamati ya jeshi ambayo ilikuwa inaongoza mapinduzi ya kiraia, na kundi ambalo lilikuwa limejaa viongozi wa kijeshi. Alimuondoa yeye na kuweza kuona kama wangeweza kutimiza matakwa yao. Baada ya kuwa wamemuondoa rais aliyechaguliwa madarakani kiraia bwana Melchior Ndadaye ambaye aliuawa wakati wa mapinduzi hayo ya kijeshi. Kumbe yeye alikaa katika kiti cha rais kwa siku sita peke yake, na alikuwa ni mwanajeshi pia, na alitoka katika chama cha Union for National Progress. Baada yake alikuja rais Sylvie Kinigi, na yeye amezaliwa mwaka 1953. Kabila alikuwa ni Mtusi, na alichukua kiti cha rais kutoka tarehe 25 Oktoba mwaka 1963 mpaka tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1964, akikalia kiti hicho cha rais kwa siku 101 peke yake. Alitoka katika pia chama cha Union for National Progress. Baada yake alikuja bwana Cyprian Ntaryamira ambaye alizaliwa mwaka 1955 mpaka mwaka 1994, ambapo alikuwa ni Muhutu. Alichukua kiti kutoka tarehe 5 mwezi wa 2 94 na kuuawa tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 1994,
akikalia kiti hicho kwa siku 90 peke yake. Na yeye basi alitoka katika chama ambacho kilikuwa ni Front for Democracy in Burundi. Na mauaji haya hayakutokea tu kwa rais huyu Cyprien Ntaryamira, lakini pia ilifanyika pia kwa rais wa taifa la Rwanda bwana Juvenal Habyarimana. Yalifanyika tarehe 16 jioni tarehe 16 mwezi wa 1994 wakati ndege iliyokuwa imewabeba marais wawili ikikaribia kutua katika uwanja wa Kigali Rwanda. Na mauaji hayo yalipelekea sasa machafuko, yalipelekea mauaji ya kimbari kwa mataifa haya mawili, Rwanda na Burundi, lakini hasa taifa la Burundi ambalo lilipoteza watu karibu 800,000. Watu karibu milioni moja waliweza kupotea, ikiwa ni ushuhuda wa vifo vya raia wengi zaidi katika karne hii ya 20, tukiachana na yale yaliyotokea baada ya vita vya kwanza na vya pili vya dunia, lakini hata yale ambayo yalifanyika wakati wa utawala wa Nazi huko Ujerumani. Na hiyo ikawa imepelekea machafuko makubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, machafuko ambayo mpaka leo yameendelea kuleta shida kubwa, imeendelea kuleta hatari kubwa, na hatujui lini haya yatakwisha. Wakimbizi bado ni wengi, machafuko ni mengi, lakini hata uelewano umekuwa ni mdogo sana katika mataifa haya mawili, Rwanda na Burundi. Bado raia wake wanaishi maisha ambayo ni hatari, machafuko mengi sana. Basi baada yake alifuata rais alijulikana kama jina kwa jina Sylvester Ntibantunganya, ambaye alikuwa ni Mhutu wa zero mwaka 1956, yuko hai kari ya kilicho kutoka mwezi tarehe 6 mwezi wa 94 na tarehe 1 mwezi wa 10 94. Lakini pia alirudi katika madaraka kutoka tarehe 1 mwezi wa 10 94 mpaka tarehe 25 mwezi wa 7 96, ambapo na yeye aliweza kuondolewa madarakani. Alikuwa amekaa katika kiti hicho kwa muda wa miaka miwili na siku 110 peke yake. Baadaye alirudi tena katika kiti cha urais, rais wa zamani, meja huyu wa jeshi Pierre Buyoya, ambaye mpaka sasa bado yuko hai kwa kabila la Watusi, na alichukua kiti hicho kutoka 25 mwezi wa 7 96 akifanya mapinduzi pia mpaka tarehe 11 Juni 98, lakini alikalia kiti tena hicho kutoka 98 Juni tarehe 11 mpaka tarehe 30 April mwaka 2003, akiwa amekalia kiti kwa awamu ya pili kwa muda wa miaka 6 na siku 279 kutoka katika chama cha Union for National Progress. Baada ya hapo kiti kilirithiwa na bwana Domitien Ndayizeye, ambaye yeye zaidi mwaka 1953 na bado yuko hai katika kabila la Wahutu, kwa kiti cha kutoka mwaka 2030 mwezi wa 4 2003, na aliondoka katika kiti cha 26 mwaka August mwaka 2005, akidumu katika kiti cha kwa miaka miwili na siku 118 kutoka katika chama cha Front for Democracy in Burundi. Na baada ya hapo akaja rais ambaye sasa amemaliza muda wake, amefariki akiwa katika mamlaka ya kiti hicho, bwana Pierre Nkurunziza, alizaliwa mwaka 1963 na kufariki mwaka 2020 kutoka kabila la Wahutu, na yeye alidumu katika kiti hicho kwa muda wa miaka 14 na siku 37 akianza tarehe 26 August 2005 mpaka alipofikwa na mauti mwezi wa Mei mwishoni, mwezi wa Juni mwaka huu 2020, na hivyo kufanya yeye kuwa mmoja wa marais waliokaa katika madaraka kwa muda zaidi ya miaka 10, akipitia changamoto nyingi ambazo tutazipitia kwa fupi. Na baadaye wakati bado akiwa madarakani, Pierre Nkurunziza, kuna jaribio la mapinduzi lililofanyika chini ya bwana Godefroid Niyombare, ambaye kwa ni moja viongozi waandamizi katika jeshi na akiwa moja viongozi wakuu wa usalama taifa katika taifa la nchi hiyo, taifa la Burundi. Lakini basi alikaa katika kiti cha urais kwa siku mbili ambazo zilikuwa ni tarehe 13 Mei 2015 mpaka tarehe 15 Mei 2015, na baadaye basi Pierre Nkurunziza aliweza
kurudia kiti chake na kushika mamlaka yake kama kawaida, akiwa na chama chake cha C cha CNDD-FDD. Na sasa tunaye rais mpya wa taifa hili la Burundi ambaye anajulikana kwa jina la Evarist Ndayishimiwe. Alizaliwa mwaka 1968 na mpaka sasa yuko hai. Amechaguliwa mwaka 2020 na amechukua kiti cha urais kutoka tarehe 18 Juni mwaka 2020. Namtakia kila jema na tunaamini atasaidia taifa la Burundi kuweza kudumu katika amani, umoja na mshikamano. Hiyo ndio kwa kifupi historia ya marais wa taifa hili la Burundi. Kumbe ningeomba niseme kwa kifupi kuhusu rais huyu Pierre Nkurunziza, ambaye ameweza kwa moja ya marais ambao wamekuwa na historia nyingi na mambo mengi katika taifa la Burundi. Rais huyu Pierre Nkurunziza alizaliwa tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 1963 na alikuwa mwanasiasa msomi na amekuwa mwalimu katika chuo kikuu huko huko Burundi. Yeye alisoma na kumaliza masomo yake, lakini baadaye aliamua kuingia katika masuala ya kisiasa. Historia inatuambia kwamba Bwana Pierre Nkurunziza amezaliwa na kulelewa katika province ya Ngozi ambayo iko huko kaskazini mwa Burundi. Alikuwa ni mtoto wa mama kutoka kabila la Kitusi na baba kutoka katika kabila la Wahutu, na alimaliza shule yake ya msingi hapo katika mji wa Ngozi. Baadaye baba yake ambaye alikuwa ni Hutus kabisa alichaguliwa kuwa moja ya viongozi katika bunge la Burundi mwaka 65, na baadaye akawa governor wa majimbo mawili ambaye baadaye alikuja kuuawa katika machafuko ya mwaka 1972. Na hiyo ikumbuke ilipelekea hayo machafuko ama mauaji ya kimbari ya Burundi ya mwaka 1972 iliyotokea miongoni mwa makabila ama vita kati yao Burundi, na kupelekea watu kati ya 80 mpaka 210 kuweza kupoteza maisha yao. Then baadaye Nkurunziza alienda akikuwa na kuongeza nafasi mbalimbali za kisiasa katika ukuaji wake. Baadaye aliweza kuwa katibu mkuu msaidizi wa CNDD-FDD mwaka 1998, lakini baadaye akawa mwenyekiti mwaka 2001. Na baadaye 2003 chama chake kiliweza kuingia makubaliano ya kusitisha mapigano, na yeye akateuliwa kuwa waziri wa masuala ya utawala bora katika serikali ya mpito ya taifa la Burundi ambayo ilikuwa ikiongozwa na Bwana Domitie Ndayizie. Na hapo ndipo alipopata nafasi kubwa zaidi baada ya chama chake kumteua yeye kuwa kiongozi mpendekezo wa kugombea kiti cha urais katika taifa lile. Na mwaka huu 2005 Nkurunziza aliteuliwa kama mgombea kiti cha urais na aliweza kupita bila kupingwa kwa kura sio chini ya 91%, kwa maana ya kura 151 kati ya kura 162. Kumbe tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka huu 2005 aliweza kushinda urais, na tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka huu 2005 basi akakalia kiti rasmi cha urais. Alipokalia kiti hicho cha urais, alikuwa na majukumu mengi makubwa. Kwanza, kuimarisha miundombinu ya uzalishaji barabara na usafishaji katika taifa hilo. Uchumi ulikuwa umeyumba, pasipo kuhangaikia fedha, alipata fedha nyingi kutoka Benki ya Dunia ili kuimarisha miundombinu ya umeme, maji na kuimarisha pia mifumo ya elimu. Aliunganisha taifa hilo pia, na hasa kuhakikisha inapata pia ushiriki katika moja ya jumuiya mbalimbali za kikanda, ikiwa ni pamoja na Afrika Mashariki pamoja na Jumuiya ya Afrika ambayo nayo iliweza kuwa sehemu hii. Moja ya vitu vya muhimu sana kwake, alikuwa ni rais mpenda michezo, na alikuwa ni moja ya makapteni wa timu aliyokuwa anaiongoza, lakini kocha wa timu alikuwa anaiongoza ambayo ilikuwa ni timu ya daraja la kwanza, ambayo daima alipenda kutembea nayo, na timu yake hujulikana kwa jina la Haleluya. Alipenda michezo na alikuwa ni mtu wa sala. Mke wake yeye, ambaye alikuwa ni mmoja wa mawaziri,
ndio waziri pekee katika bara la Afrika ambaye alikuwa ni askofu pia, kwa sababu alikuwa ni waziri lakini pia alikuwa ni askofu katika taifa hilo ambaye alijulikana kama Denise Nkurunziza ama first lady wa taifa hilo la Burundi. Mwaka 2014 Nkurunziza alizuia maandamano na mikusanyiko ambayo ilikuwa inafanyika kiofia, pengine kama kuweza kutokea machafuko mbalimbali ambayo yamekuwa kutokea za taifa hilo la Burundi, kwa sababu mengi yalikuwa yakiandaliwa kwa mifumo ya kikabila. Na baadaye mwaka 2015 kutokea mgogoro mkubwa kwamba amejiongezea muda, na yeye akasema hapana, nilichaguliwa mara ya kwanza na bunge, lakini na sasa katiba inasema napaswa mtu ateuliwe na raia kwa timu mbili. Kwa hiyo nilichaguliwa mara ya kwanza na bunge, lakini sasa nakwenda kwa mujibu wa katiba niteuliwe na raia kwa mara ya pili. Basi 2015 akameteuliwa tena, 2015 akameteuliwa tena, na alikuwa anamaliza muda wake mwaka 2020. Lakini kabla amalize muda wake ilionekana akifanya mabadiliko ya kikatiba ambayo ingempa nafasi ya rais anayefuata kukaa katika kiti cha urais kwa muda wa miaka 7 kwa timu ya kwanza na miaka 7 timu ya pili, na hilo akasirisha wengi wakifikiri kwamba anaenda kujiongezea muda. Yeye alisema sihitaji kubadilisha katiba kwa ajili ya kufika madarakani, baada ya muda wangu natoka. Na hiyo ikathibitika katika uchaguzi uliofanyika mwezi huu mwaka huu mwezi wa Juni na Julai hapo, na basi yeye akawa ameachia kiti cha urais na wana Evarist Ndayishimiwe kuweza kuchukua kiti cha urais. Kabla hajakabidhi madaraka, basi akawa amefariki kwa ugonjwa wa shinikizo la damu ama mshtuko wa moyo, lakini pia nasema alikuwa na dalili pia za korona baada ya mke wake pia kukimbizwa Kenya kwa dalili za ugonjwa ule. Atakumbukwa kama mwanamichezo ambaye alikuwa na timu yake ikijulikana kwa jina la Hallelujah FC, na mwaka 2004 aliweza kuwa akiwa waziri state minister pia aliweza kufungua academy kwa ajili ya michezo ya soka academy ambayo sasa ina watoto wasiopungua 3. Amefariki akiwa bado ni kijana sana, miaka 55, na pengine ingeweza kuwa mshauri kwa taifa hili. Tunawaombea Burundi wote na ukanda wa Afrika Mashariki ili kudumisha amani, ushirikiano na tuweze kulinda amani na mali asili za mataifa yetu. Hii ni WCT Radio. Nashukuru kwa tumekuwa pamoja. Mungu akubariki na nikutakie siku njema na sikivu mzuri kwa ile tu inayofuata. Huyu ni Kahama na Peter. Just
spirit free. You can hear the marimba band playing sweet, sweet melodies. How are you? And good morning to everyone. Welcome to the Sunday show. This is the WCT Voice of Africa, and I am Kahama Emmanuel Peter. Today we're going to do a special coverage on the death and burial of the former president of the Republic of Burundi. So through the same, we are going to do a coverage of a short history of the former president of the Republic of Burundi since independence, and we'll also check a little bit about the wife of the former president of Burundi in a very special way, who has been a minister and a reverend across Africa. And the same, we shall see the history now of the former president of Burundi, from his moment of the struggle, from early life, struggling to power, and when he became the president, till his death. I'm Kahama Emmanuel Peter. Welcome. Burundi is a country in East Central Africa, south of the equator. It's a landlocked country and a historic kingdom, and is one of the few countries in Africa whose borders were not determined by colonial rulers. Burundi has the diversity of majority who are Hutu by tradition and farming people. Power, however, has long rested within the Tuts minority, which historically has controlled the army and most of the economy, particularly the lucrative international export of coffee. Few cultural differences are distinguishable between the two peoples, and both speak Rundi or Kirundi. Such linguistic homogeneity is rare in sub-Saharan Africa and emphasizes the historical close culture and ethnic ties among the people in the Republic of Burundi. Even so, ethnic conflict between the Hutu and Tuts has plagued the country since it gained back independence from the Belgium in 1962, at a great cost in human life and property. Few Burundians escaped from ensuing anarchy into which the country was plunged when this inter-ethnic violence flooded anew in 1990s, a blood conflagration that well instructed the Rundi proverb, "Do not call for a lightning to strike down your enemies, for it also may strike down your friend." Never the presence of international peacekeeping forces beginning in 1990s, nor the ratification of the agreement to share power between Hutu and Tuts were immediately effective in curbing the inter-ethnic violences, which also spoiled into the neighboring countries of Rwanda and the Democratic Republic of Congo. Burundi are now faced with the task of calling ethnic dissent, promoting unity, and rebuilding the country. Burundi is the capital city. Bujumbura lies at the northern east end of Lake Tanganyika. The old section of the city comprises a building from the German and Belgian colonial periods, as well as the central market filled with the hundreds of vendors. The central market filled with the hundreds of vendors, both. So
The country's second city, Gitega, is also a cultural capital contained in the National Museum and several schools. Gitega lies near the southernmost source of River Nile, and a spectacular waterfall shooters there Kagera, and that is it. A little bit about Burundi and its boundaries. Burundi is bordered by Rwanda to the north and Tanzania to the east, and south Lake Tanganyika, and to the southwest the Democratic Republic of Congo to the real west of that country. So in short, that's about the Republic of Burundi. So now we want to see the presidents of this country since they attained their independence in 1962. Who was the first president, and all that, you're going to get it from here today. I hope you will enjoy all the same. So you see, this list of the presidents of Burundi since formation of the post of the president of Burundi in 1966 to the present day has brought to you a total number of 80 presidents. These are the people who have served on the presidential post or presidential chair as the leaders of the Republic of Burundi since it became a republic. Indeed, this is not going to count on the other presidents who are acting on the state in the rebellion. So additionally, we have one president whom we will see, Pierre Buyoya, who has served on two non-consecutive concessions as the president of this Burundi. So here we are, and here is the history of these presidents of Burundi. The first president of the Republic of Burundi, was called Michel Mikombero, who was born in 1940 and he died in 1983. He was a Tuts by tribe, and he took the office from 28th of November to 28th of November 1966 till 1st of November 1976, he was deposed from the post. His term of power in office, it was 9 years and 339 days, and he was from originally Union for National Progress as his political party. And another president, the second one, was Jean Baptiste Bagaza, who was also a Tutsi and took post from 1st of November 1976, and he ended his power on 3rd of September 1987, when he was also deposed. His term of power was 10 years and 306 days from the same political party, which was militarily Union for National Progress. Then another president was Pierre Buyoya, who was born in 1949, and he was also a Tutsi by tribe. He took power from 3rd of September 1987 till 10th of July in 1993. He served in the office for 5 years, 310 days, and he was from the same political party, Mauritania Union for National Progress. Another president was the fourth one, who was Melchiori Dadaye, who was born in 1953 and he died in 1993, and he was the first Hutu to take the office from the independence of the Republic of Burundi. He assumed into the office on 10th of July 1993, and just some few days later, kind of 3 months and some few days, he was assassinated on 24th of October in 1993, and he served in the office for only 103
days, and he was from the Front for Democracy in Burundi, FDB, as his political party. He's only the president who served also a very short time. The president who followed him was Francois Ngeze, who was also a Hutu, and took the office just soon after the death of Melchior Ndadaye, which was on 21st October 1993, and the same day he took power, and he just served for less than a week in the office, as he was just killed on, he just ended his power on 27th of October 1993, which made him to serve in the office only for 6 good days, and he was coming from the military and Union for National Progress as his political party. Maybe some days we will come and check and discuss a little bit about why, from Pierre Buyoya, all the presidents who were following, most of them served a very short period of time. As we see, also another president who followed after Francois Ngeze, was taken off from the office, in fact, on 27th of October 1993, and he was succeeded by Sylvie Kinige, who was born in 1953, and he was a Tutsi by tribe, who took the office from 27th October 1903, and the following year, on 5th of February 1994, he was also taken off from the post, and that made him being in the chair for only 101 days. You can imagine. And he was also from the Union for National Progress, which was very, very serious. So the next president who was assassinated was Cyprien Ntaryamira, who was a Hutu by tribe and took the post from 5th of February 1994 to 6th of April 1994. You can just imagine, exactly 2 months, he was assassinated, and he left the world and the office, which he had just served for only 60 days, and that became the end of everything. As we see, he also served a short period, and you can imagine, within a period of 7 to 8 months, Burundi had already been in presidents of like 4 different presidents. Melchior Ndadaye, who took power for only 103 days, then Ngeze, Francois, who was in the chair for only 6 days, and Kinige, who was also in the chair for 101 days, and we see Cyprien Ntaryamira, who was also in the chair for only 60 good days. And we see then the next president that we saw there was Silvestre Ntibantunganya. These are Burundian names, a little bit difficult in pronunciations, but I hope they have very good meanings. Probably we will know some other meanings in some few days to come. So Silvestre Ntibantunganya, who was a Hutu by tribe, he served the office for a term of 2 years and 110 days. But then, as he got in power first on 6th of April 1994 to 1st of October 1994, then he assumed the office again on 1st of October 1994 to 25th of July 1996, when he was deposed
from the post, and he was coming from the Front for Democracy in Burundi as his political party. We see now Pierre Buyoya, who took again the chair. He also assumed again as the president. We said earlier he was born in 1949 and it was a Tutsi by tribe, but then he assumed again the power after the deposition of Silvestre Ntibantunganya. He took the post on 25th of July 1986 and till 11th of June 1988, but again he ruled this country as a president again from the 11th of June 1998 to 30th of April or 2003, which made him to have served this chair again for another term of 6 years, 279 days, and it was coming from the Union for National Progress. He was also a military man. So the person, the president who preceded him, was Domitien Ndayizeye, who was born 1993, and he was also a Hutu, who took the chair from 30th of April to 26th of August 2005, which made him the president who had served for 2 good years and 118 days in Burundi, and he was coming from a political party by the name Front for Democracy in Burundi. And here we are today. Now we see the president now. We now see the president who was just died recently, who is Pierre NKURUNZIZA, who was born in 1963 and he just died in 2020. We are going to talk a little bit more about him today and his wife. But he was coming from a Hutu tribe and he became the president on 26th of August 2005, and he stopped being the president after the term of 3 years, which we are going to discuss about this soon. And he left the chair before even official handing over to the newly elected president. So in fact he became the president for 14 good years and 307 days before he died, and it was coming from the National Council for the Defenses of Democracy, Forces for the Defense of Democracy, and that is the political party he was leading. We're going to talk about him and his wife. But during his term, if we remember, on 13th of May 2015, there was an attempt of coup whereby one of the military officers from Burundi military forces and no one else than Godefroid Yombare, who was born in 1969, led a coup attempting against the President Pierre Nkurunziza, and that coup was almost successful, but it later failed. So at the time of the coup attempt, Yombare was a major general and he was previously serving as a military chief of staff and as a Burundi's ambassador to Kenya, and he was head of the Burundi intelligence service, and in short it's called SNR, until February 2015 when he was dismissed by Nkurunziza. Now Burundi is having a new president who was just sworn in, and we will get time and discuss about the new president of Burundi, who is now Evarist Ndayishimiwe, who was born in 1968, and he took the office just a few days ago as he sworn in, and he assumed the office from 18th of June 2020,
And we hope it's going to bring the country into peace, the country into unity. And we hope he's really going to bring great international relationship between his country and the East African region, and even other nations. As you can see, for the Republic of Burundi, most of our presidents are still in alive, as we see these presidents who have been in power since then, Jean Baptiste Bagaza, he's still alive. Pierre Buyoya is still alive. And we have Sylvie Kiniga is also still alive. Silvestre Ntibantunganya is still alive. Also, Domitian Ndayizie is still alive. And also, the man who tried, had a coup and tried to leave the country for like 2 days. It was 11th fact, but he also led the country for like some 2 days, and he's still alive, and that's all about. So today we said, after the burial of Pierre Nkurunziza, we are going to do a special coverage on about himself. In fact, he died as still a very young president. So here today is some little bit about him, and I hope you like it. Welcome. Pierre Nkurunziza, born on December 18th, 1963, in Bujumbura, Burundi, and he died on 8th of June 2020 at Karuze. He's a Burundian educator and former leader of Hutu rebel group. He became the president of Burundi in 2005, a position that he held until his death in 2020. The early life of the late His Excellency Pierre Nkurunziza. He was born and raised in the province of Ngozi, northern Burundi, the son of a Tutsi mother and a Hutu father. His father had served as a governor of two provinces before being killed in 1972 during a war of ethnic violence that resulted in the death of more than 100,000 Hutus and more than 10,000 Tutsis. Nkurunziza graduated from the University of Burundi in Bujumbura in 1990 with a degree in physics education. He went to teach high school and also served as an assistant lecturer at the university. He then, late 1993, became a rebel active and a political leader as he started rising in the SAM. So in 1993, civil war erupted between Hutu rebel groups and the Tutsi dominant army. Nkurunziza narrowed, avoided death during 1995 army attack on the university campus that killed some 200 people. After his escape, Nkurunziza became active in conflict, joining the forces for the defense of democracy. Now his political party, his forces pulled the Defensors de Democratie, FDD. So in 1993, a Burundian court sentenced him in absentia to death for his rebel activities. You can imagine, from being sentenced to death till becoming the president of the Republic of Burundi, what a glorious act. So we are called, we the young people, sometimes not to lose hope or to barely say I am defeated or something of that nature, because we see he has been a person from a rebel group sentenced to death. Why he was not even there, but then
he later fought until he became the president. Hitler tells us that in the late 1990s and early 2000s, the CNDD-FDD split into several functions, with Nkurunziza assuming chairmanship of one of faction in 2001. In that capacity, Nkurunziza headed negotiations that culminated in his function of the CNDD-FDD signed a peace accord with the press, the former president now, Domitian Ndayizie, in 2003. As part of the agreement, Nkurunziza received immunity from prosecution for war crimes. He later joined Ndayizie's cabinet as a minister of good governance in November 2003. Then, on his political party in the day after day, he became a leader of new official political party in 2005. Under Nkurunziza's leadership, the party won a decisive victory in parliamentary elections held in July. In preparations for the upcoming presidential elections in parliament, Nkurunziza was asked to be the CNDD-FDD candidate, and he accepted the nomination and resigned as a party chairman. In issuing the vote by members of parliament, Nkurunziza, the only candidate, won 151 of the 162 ballots cast and was elected president on August 19, 2005. He was formally sworn into office on August 25th as the president. Nkurunziza faced daunting challenges of maintaining peace and stability in the war-ravaged country, in part to allay fears among many Tutsi of Hutu-dominated rule. He actively recruited Tutsi member to the CNDD-FDD, his new cabinet named less than a week after he took office, including 11 Hutu and 9 Tutsi. Virtually of all whom were serving in government post for the first time. You can imagine the story he used. He just took new people to be serving over there. 7 of the new ministers were women. So you could see he also improved the participation of the women in the government. And in fact, you would see one of them was even his wife, we will see Denise Nkurunziza. So Nkurunziza also made overturns to the National Liberation Forces, Forces National de la Liberation, FNL, that last Hutu labor group remaining outside the peace process. His first attempt to renew the peace talks was rejected by the FNL in September 2005, but he blocked a tentative ceasefire with the group during talks held in Tanzania in 2006. The truth was soon ignored. However, an intermediate violence resumed. No substantive agreement was reached until May 2008, when FNL convened with Nkurunziza in Bujumbura and signed another ceasefire, and that became the history. So in December of that year, 2008, Nkurunziza met with FNL leader Agathon Rwasa and signed a definitive peace agreement to ensure peace was there in Burundi. In addition to the negotiation, the fraud political terror, and Nkurunziza was confronted by massive economic problems. Agricultural production, which makes up the majority of Burundians' exports, had dwindled. Everything was almost coming to stagnation because of the war and all the issues of peace in Burundi. In the face of a shifting tide of violences, few people were able to remain sedentary long enough to harvest crops. Nkurunziza began recruiting foreign capital soon after his election, raising two US billion the investment in agriculture. And in November 2006, Nkurunziza successfully ushered Burundi into the East African Community Economic Bloc. And in April 2007,
aided in reformation of the economic community of the Great Lakes countries, a trade organization including Burundi, Democratic Republic of Congo, and Rwanda, with the aid of World Bank funds. He also spearheaded infrastructure projects aimed at making water and electricity more accessible to the people of the Republic of Burundi, which is a very great step, and we really have to congratulate him for the same. These tentative moments toward progress were undercut by accusations from human rights groups that Nkurunziza's administration refused to acknowledge decent and persecuted journalists critical of its policies. And the concerns persisted in June 2010 as Nkurunziza was re-elected with more than 90% of the vote following the withdrawal of all six of his challenges. The campaign and election proceedings were marred by violence, contributing to a markedly low voter turnout, which is is an issue in most of African countries, and we all know that it has always been a challenge here in Africa. So then, remember, despite the domestic and international condemnation of Nkurunziza's plan to stand for a third term after the first and second term of election, which was he was elected by the parliament, but then when they sat in Tanzania and said an agreement, they agreed that the president will be sitting for only two sessions in power after the majority vote of the public. But now the confusion came. Was it not clear that he was supposed to become a president after two terms, regardless of being a president, by being voted by the first team with the members of parliament, while the second term was by the majority votes of all the civilians who were allowed by the laws by then to vote? So it became like, for him, I become the president for the first term through the parliamentary process, but now I am going to become the president for the first time through the voting of the people out of the parliament. So why are you denying me again the right of becoming the president on the second term, as we have agreed? Because the argument came that every person will become the president after two terms, and these two terms were only mentioned as through the general elections. So confusion came for him. He was saying this, for others were saying that, and that's where now things became very, very difficult, and the tension internally and internationally and even the region became so much. But then the dates of presidential and the parliamentary polls were repeatedly delayed, however, because of the ongoing violence within the country and criticism that the political climate was not conducive for elections, as well as international pressure to postpone the polls, opposition groups citing unfavorable conditions to the Burundian president. So they announced that they were going to boycott the elections amid considerable unrest. Nkurunziza won the third term on July 21st, 2015, and that made him the president for the next term. So we see that Nkurunziza was scheduled to step down after the elections came over. Remember that in March 2018, Nkurunziza was granted the title of Eternal Supreme Guide by the Senate FDD. Later that year, controversial amendments to the constitution were passed via referendum and then promulgated. Among the changes were some that affected the president's, a change in term length from 5 to 7 years with a limit of two consecutive terms. This raised fear that Nkurunziza would stand for president again, and
potentially extended his time in office for two more terms after expiration of his current one in 2020, of which didn't happen as he stepped down and he denied it. And to be honest, and the fact proved that he intended to not do so, he appeared and he bolstered when in January 2020, then the senior FDD designated Evarist Ndayishimiwe, a candidate for presidential election scheduled for later that year. Ndayishimiwe was declared the winner of the election May this year, and he just sworn on and took over of the office this 18th of July 2020. Nkurunziza was scheduled to step down from the president on August, but he died unexpectedly in June. Following Constitutional Court ruling, the president-elect Ndayishimiwe should not wait to take office. He was inaugurated on June 18th, 2020, and the life had to start from there. We are praying and we are hoping that the president-elect, and who has taken off the office now in Burundi, he is going to lead this country into a very peaceful moment. He's going to rebuild the economy, to rebuild the political system, to reconcile with all those the Burundians who are living now who have gone out seeking for asylum, those who are staying outside as refugees and all that across East and Central Africa. They're going to be back in the country, and they are going to reunite with their families and forget their past. We are praying for Burundi, and we are wishing them all the best. This is WCT Radio, Voice of Africa, and I am Kahama Emmanuel Peter. Thank you, and have a lovely Sunday. Minya kabi di breu man milo man lenyan aglo ko man da am aglo ko man kimel bul pate Afrika Afrika Hello, God's Beloved. I'm Annabelle Mosley, author, professor of theology, and host of Then Sings My Soul and Destination Sainthood on WCAT Radio. I invite you to listen in and find inspiration along this sacred journey we're traveling together to make our lives a masterpiece and, with God's grace, become saints. Join me, Annabelle Mosley, for Then Sings My Soul and Destination Sainthood on WCAT Radio. God bless you. Remember, you're never alone. God is always with you. Thank you for listening to a production of WCAT Radio. Please join us in our mission of evangelization. And don't forget, love lifts up when knowledge takes flight.